salam ko afri salimiya ba to afri onanga mi ile ko salam salam ba to be to afrika ali no na nyakwara ja na mubyo na maka maka no kama ka sana na na bol ali na no toro ya ole ole bana ni manya ole ni le landan ni lo moya kwa mono apa landan ya uingereza uingereza ndio ndio ana uingereza hapo soka mbe landan ya canada eh ya canada ole ya canada eh baya baba u takamata yange buka baya ero wele bo mabio ero salam kwa afrika afrika mboka we gambia ni gambia ni rugus bariole salamu sana watu walo gambia ni rugus salamu sana bwana yesu asifiwe sana ali imetulieni nile esia kanada kebruke wama mbila tata salamu sana mbe na ale mbila yesu mbubu abe nuna kumumombela enuma nge mchole timu mbe nuna tukagwele milango ichorono mbe labe nuna kakwele nukese chenu chose chaka kwa wafu village onda bamanye village ni wana village ya a class a protestant village village gan ye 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 nakuwa da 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 modelo una ya sala na na Salamu. Ujumbe ete sacho mara chana video eh dona tenda ni wabange bana ba maji ba tuli ye ka bila mibochi ya nyemu uikonjwa lo makabanga to chereke mwenge sikenge selimba ele ete eno na ba tangiro tuba tangiro inabo iya nyemu amara wa maji ba ni ya jemi ba ni ya lero mo mango sa ibiri muko nje falanga mwingire mabuya ibi jambo habari muko sawa nakuwa salamu kwa Afrika. Nakuwa salamu kwa Afrika. Nakuwa salamu kwa Afrika. Hamuona video zangu? No. Hamuoni hizi video za kambini? Naona kwa kambini. Ya sinimie ule mwenye nimeshika shika zile. Tunachukua majibu ya yale malalamiko yale. Walikuwa wanalalamika kwamba amewakumbuki. Niwaambie kwa nini amewakumbukaje. Uwaambie malalamiko yao kwenye zile video kwamba hawakumbukwi. Na maana mnafanya mkija huko mnajisahau. Amfanye jamani. Sasa wao wanasema hivyo kwa njia ya kusema labda simu akipiga hautaipokea wewe. Umeelewa? Sasa umueleze umwambie tu kwa kaujumbe kafupi. Unawapenda nini na nini yenye utajua wewe. Ni dakika mbili. Ika chini. Eh? Unatoka mkambi ya Nyarugusu? Ndio. Na ndio utasema na village yako labda watakuona. Tenda na kwa watu wa Afrika wataona. Sema tu. Mimi ndio kambi ya Burundi. Na salimia watu.
Nenda sema vilaji yenye ulitoka Mojuba kumuone. Tawaona aibu. Sasa una kipi cha kuongea kwa ajili ya maneno yote haya? Kwanza moja, ndugu zetu wale walioko kule hawana kosa. Kosa ni sisi ambao tulikutaniwa huko, tunawaambia uongo. Kwamba huko kuna pesa nyingi, tunaogota, tunafanya nini? Na pesa za huko kama hufanyi kazi, uzipata ni shida. Na unapofanya kazi, ukizipata zote zinaisha kwa magharama. Maana kila kitu chochote unanunua. Hakuna cha bure. Utaenda kwa shangazi aende kula ugali. Utaenda kwa shangazi aone lomba sabuni. Utaenda kwa mjomba umwambie nisaidie. Ile pesa unayotumikia, ile gharama unafanya. Sasa ile pesa kidogo ukipata ndio unapiga hesabu. Usaidie familia kidogo na wengine kwa sasa wengine wanapotosha. Wanaambia huko kuna pesa nyingi sio kuna nini. Sasa anasema hivyo na hazitumi. Sasa sio kwa vibaya. Sio kwamba tunawachukia, tunawapenda, tunawajali na nia yetu kwamba siku moja tuwe nao fasi moja. Na tunaendelea kuombea Mungu waje. Kila mtu anapofika hapa anaelewa system kwamba nikifika hapa nalipa nyumba, maji, moto, chauffage, sijui gari kwenda ku garage, mafuta kila kitu. Unakutana pesa yenyewe unatumikia. Unaweza kubaki kwa mwezi hata na 50 dola. Sasa unaanza piga hesabu 50 dola ni nani niache nani. Kesho ndompatie udisi. Mwezi mwingine ampatie udisi ili na mimi niweke kesho nikipata shida ama ukitokea shida kubwa kwenye familia nisaidie. Sasa ndio unakutana watu wanaongea vitu ambavyo wasio vijua ndio wanapotosha watu. Lakini wale ndugu zetu hawana makosa. Kosa ni letu sisi tunatukaniwa huko ndio tumewaambia uongo. Lakini tunawapenda na tunawajali. Asante kwa
labda ungesema na village kwenye ulitokea na ndio utawasalimia sasa. Mimi village Tanzania kambini. Mimi ni kwa mule mklasa plot 24. Ndio ni kwa pale ndio kisigenza wa A pale. Ndio watapata salamu zako. Asante sana. Bora kazi. Ndio ndio maana mwavyo longo. Aimo. Misaobe ni ya uni. Nike wanu wepo tu wauma chakomba itobe ni inachwe la uli. Salamu kwa Marekani kwa uchimona. Shile anulongi uelezea balo tenda vile nike kunguwa moni necho. Ele ando shilo sasa ushiwa kia ule uchangana na bibamu fikiri yebo na bile yebio. Kwanza mbele yose wana journaliste ni Shile USA ni kwa peseli mbichiko Canada. Ano ni peseli ni Toronto mariachi mariachi. Lakini kwa ni muishi mboka ni mbichiko mpa. Aqui é
yesu shikamisa ili mtusa ijane maombi ili ekyo kambi ili mimo nyarugusu na chiki kambi chile mbafrika baule ni batu bana biba tika batu Canada batu biba tika ya itazini ba itazini ya nujirani biba tika ya Australia baye biya Ungereza bisebi ose bila ya nekari ili nivyo tumona mungu vrema amu saibiye mtu uru na anasikuru manga mbaka wa mea manga Eu estou falando de Winnipeg, Bobabo, biswaka bieto bi.